Network, Kamukunji, for California, 4 p.m., the last day of January 2024, 31st. Kuna Kigogo wa Mtani, Omanga, Otieno Omanga. Ama ilikuwa mkereketu wa ODM, kukugula ODM Team Fresh, kamia Team Marshall na kakua kabisa. Sasa hata la kukugulisa. Otieno Omanga, salimia watu na uudurisho sefu ya show. Kwa majina mita ita David Otieno, Omanga, Otieno Omanga, Kamukunji. So, wapa California, naura kukiago wa naiku wataki. So, katika Kamukunji, nafikiri ni sisi kama timu ya DM, kwa pamoja na ataki hapa. So, atuambie, leo wapa katika hii yetu kama Kamukunji, anaona vile kazi inaenda. Nafikiri ni mwaka mbili na nusu baada ya uchaguzi. Na Otieno Omanga before uchaguzi kulikuwa na vuta ni kuvute katika chama cha ODM. Tulikuwa na vikundi kama tatu. Tulikuwa na old office ya timu ya Wimba. Tulikuwa na wale walikuwa wanataka kuanzisha sasa kuchukua uongozi wa ODM. Tukiwa kwa mimi na wewe. Ya team fresh. Atuende set blue. Na team fresh. Kidogo tuko. All right. Alafu tena kidogo baada hapo kidogo kulikuwa na team marshals ambao ilikuwa ni splitter group ya team fresh. Wewe ilikuwaje ukatoka team fresh ukaingia team marshals? Unajua kutoka team fresh. Sika wewe vile tunafanya. Kitu moja tunataka kufanya. Tunataka change. Kila wakati, hapa Kamukunji tunawaza. Kukuja kwa MCS, tunawaza chukua hizi wakata. Hata tukikuja kwa ubunge, nataka pia ODM kwenye ubunge. Na mtaani pia, hapa Kamukunji, tunataka zile vile wale viongozi ambayo wanafanyia wanaichi kazi. Hiyo ni ile mbunge yetu kwa sababu tulikuwa tunataka ODM yendelea. Na hadi hata sahihi, we need change. Najua uwezi kaa kwa kiti, hizo mbunge wote shwari. Na hata hapo kukuli unajua lazima tupati benefit ya nini uongozi. So hiyo ndio ilikuwa kampuni yale ambayo tulikuwa tunataka tubadilishe GM Kamukunji. Sio kukutana na mzee wote tuko one team, lakini ipe nana katika chama cha ODM. Tuko one way wengine, hata national ODM. Kwa unaona baadhi wengine wako na kufana na bado chama. Hiyo mwanini pia tunakuwa na kuwa. You need your own leaders change. Ile jiti ambayo inatakikana hata kama ikikuja kwa upande wa serikali kama tumeunda kama tumekuwa tunaunda position ya ODM hapa Kamukunji all is around it you tunapata related MCA but lakini tuna need more katika hata ngazi juu ya ODM. Na unahisi vipi vile wakati huu ODM iko na MCA kwa kazi? Lakini unaona kama kuna change, kuna mabadiliko, kuna window of change ama ni mambo imeimprove ama imedorora? Lakini saa hii unaona at least kuna maendeleo ngapi kwa watu katika kazi. So tunataka hizo wote tani. Tunataka tuchukue at least kama tuweza kuchukua ile style. Ni kana kama tunaweza kuchukua. Lakini unaona vile mambo ODM inaendelea. Sasa kwa hiyo kwa ODM kwa hiyo tunaweza kuchukua. Lakini this time tunachukua na surround it kuna maendeleo ngapi? Wakati, wadini, nini wakati. Kwa vile leo ilikuwa nile longa hile tukua nafanya mtulata kidogo, huu Otieno Omanga, mzoefu wa sefo za Kamukunji wa ODM. Na wale wawaniaji wa ODM, wale waliwania viti 2022. Ukianza na Alinur, tulikuwa na Mohamed Api, tukawa na Sultan Mustafa, tukawa na Arua Morini, tukawa na Naomi Bosiro. Baada ya uchaguzi hatuwasikii kwa ground. Isipokuwa Arua Morini bado anaonekana kwa shughuli za chama. Ni nini inaswa watu huwa wanakuja kugombania viti, kugombea viti kwa chama na wakati uchaguzi imeisha waonekane tena? Wewe unaweza changia nini kuhusu hilo jambo? Lakini ile kitu ambayo unaona hapa katika hii siasa, sasa hii tumekaa kwa siasa miaka mingi. So ile kitu ambayo mnaona wengine wamekuja kutafuta matumbo ama waonekane wako katika kwa ODM, lakini baadaye
watoroke waende ufanye nini ubageni. So ile kitu mimi niko nataka this time tuangalie wale mimi nilisha alinuru nishakareji. Na even hata sasa hivi wakati baada ya election tushapatana. Hata Mourinho. Lakini wale wengine sasa hivi ukikuja ukifika saa wakati wa kuja kutafuta viti, utasikia watu wanasimama wengi. Baadhi yao wanakuja kutafuta tu viti at least wakishapata ama waonekana wakapatika ndani ya ODM waende kubageni kwao. Lakini sisi tunataka deliver ikifika from the ground. Because na support the sentiments my brother Otieno Omanga. Umekuwa na tetesi that saa hizi wale wale wawaniaji wa ODM wamepotea, hawaonekani, wamepotea kabisa, na watetei wananchi na wana shughuli na wananchi, na itakapofika 2027 tena watakuja au ni supporters wa baba. Na hii ndio mambo sisi kama viongozi mashinani lazima tu change na kuna another different narrative. Hiyo ni kweli kabisa. Sasa kabla tumalizie, because kwa hao wawaniaji walikuwa kama wanne, Mohamed Abdi umesikia, unamsikia una popote? Sijamsikia. Na Sultan Mustafa sijamsikia. So ni Alinur peke yake, Alinur peke yake ndio hata yeye mwenyewe katika baada election ashanipigia simu kama viongozi tunataka tukae chini tujadiliane mambo ya party, lakini hao wengine sijasikia popote pale wako wanasema wanasema wanataka nchi tena. Lakini ikifika 2027 utasikia watakuja wanasema wanataka kusimama na chama cha ODM. So viongozi wale wanaona ikiwa hiyo ni baadhi ya maoni ya Otieno Omanga, amesema baadhi ya wagombeaji wa viti vya ODM isiwe tu wakati uchaguzi ndio mnakuja kuomba viti, na kama mjapata viti ama mambo imeenda vitofauti mnapotea kwa ground, mnafahamu mnakuwa na touch na ground zote. Na tukimalizia, unaonaje uongozi wa mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan wakati huu? By wakati huu Yusuf tumepigania. Yes. Na mimi nilikuwa najua Yusuf kabla akupotee. Lakini saa hii tuliungwa pamoja, tulikuja pamoja tukakuwa chama ya Azimio. Lakini saa hii wakati baada ya Yusuf alichukua uongozi, lakini at least saa hii naona mabadiliko kidogo kwa upande wa education, na upande saa hii nimeona ameanza kutengeneza barabara guys. Kama mimi ni chama wali huko mwana. Yes. Saa hii alituahidi atatengeneza barabara, na hata last week tulikuwa tumekutana na tumanze ujenzi inaanza katika next week tunaanza kwa hiyo barabara. So mimi kitu naomba kwa Yusuf moja, aite vile tulikuwa tunafanyia campaign, atuite chini tukae na yeye, atuambie tu hata asante ile kazi ambayo tulifanya. Hiyo unajua mambo ya asante hiyo ukifanya at least watu watakuwa na ile mawazo, hata kuja next time, hata kuja tena kuja tuombe tufuate huko tunafuata, kwa sababu kama tunajua ile uongozi ile delivery anafanyia wananchi. Lakini kwa upande education mimi nimekubali na Yusuf anafanya kazi, anafanya kazi kwa education, anafanya vizuri. Haya, huyo ni maoni ya mzoefu Otieno Omanga tukiwa mashinani California. Amesema Yusuf, tafadhali ita campaigners wako wapigie shukrani kwa kazi ya uliofanya, na viongozi wengine pia waige hiyo mfano, because kumekuwa na tetesi mashinani za viongozi wengi baada ya uchaguzi hawajaita campaigners wa kuongea na wakapiga shukrani. Na ukumbuke bado miaka 2 ndio tulipo campaign. Na Otieno Omanga amesema pia ameona kazi ya mheshimiwa Kamukunji Yusufata Nabi ya pande ya basari na elimu, na pia pande ya infrastructure. Ameona barabara imeanza na hiyo anapongeza. So nafikiri kwa leo ilikuwa tutaongea sana. So Otieno Omanga, we are closing the marks, tukifunga hii show. Kwa hivyo mimi naweza kusema hivi. Sasa hivi tuko kama tuko na chama kwa ODM. Tunaenda grassroots election. Yes. Lazima tujipange. Na this time tukijipanga, even hata kikuja kwa national election, tubadilize kama pale tuliona miko makosa kidogo, tubadilize, tukae chini tujadiliane kama viongozi, tulete wananchi pamoja. Kwa sasa hii baba anataka watu wote waitwe wakuje kwa chama, si kufukuza watu wengine kwa chama. Kwa sasa hii tunataka watu wafanye nini? Registration, watu wakoe wengi kwa chama, na 2027 tujipange mapema. Kwa hivyo kwa ile jambo ambayo tumeongea leo, mimi na si wale viongozi sasa hii katika bado wako wote kwa chama cha ODM. Waite viongozi wote tukae chini tujadiliane, tujiste watu, watu wakuje kwa chama. Tujipange mapema, tumpatie baba kazi rahisi kwenda kufanya election ya 2027. Hayo amekuwa ni maoni ya Otieno Omanga, mzoefu wa ODM Kamukunji. Amesema gather all, scatter lamb, na impending ODM registration. Amesema viongozi washikane, wahamasishe wanachama mashinani na wajisajili,
Na kando na hiyo anasema 2027 we need a strong team ya Odm Kamukunji so that we can capture all the awards. So hiyo imekuwa ni maoni kwa Katel TV Network. Mashinani, like, watch, subscribe and comment. Thank you. Thank you.